Sata unjo kumamba, eh? One water found. Tuko na wiga ki, wiga ki. Wetu wetu mami wetu. Ai nyame yake eto bwe ku. A fingerprint na tazo so murita siyake. Eh? That means ni yeye lakini o andike ndio to andike rere rere. Unjo pale ki. Ndio namba sio yake. Ndio ya. Sawa. So that I can record what I observed. What do you observe? You want to know what I observed? Oh, but yeah, because I put it on the wall, but yeah, I'm running in the room. No, I'm just inquiring. Kituo kinaitwaje? Jina la kituo. Ni Tallink Center. Aha. Ndio hapo uliza Arau. Kwa muda ni sasa. Uliza Arau. Anaitwa nani? Ingia huko ndani utamtafuta. Uliza yule anayeshe sasa. Wow. Hata uliza yule jamaa kuonyesha. That's good. Can I just wacha nimpigie tu akuje hapa? Haina shida. Ha? Kwani? Naweza mpigia akuje. Haina shida. There's no problem. Call him. Oh. Right away. Kama nikuje. Eh, hey, please. Ingia hapa ndani mtafute. Kama mimi niko na kazi yangu bwana. Oh, so I'm doing something, okay? Sawa. Thank you.